uendelee kupata hiyo juice mwanzo. Pumbavu! Sikiza kijana, mimi si mtani wako. Tusipe moyo. Huu wote ni mzunguko tu wa maisha mama. Masofi! Mama Sofi! Mama gani haya? Wasofi nini? Wasofi kuna mama kuna mimba? Manuel. Sofi. Mtanisamehe. Eti samahani? Walishangaza sana mwanamke. Samani yako hainipi msaada. Asa ndo umeamuaje? Mimi bado amuzi wangu ni ule. Inamaanisha nini kusema umuzi wako ni huo? Hii mimba naenda kutoa. Kwenda kabisa sitaki hata kazi yako. Nakwambia kwenda. Nataka changu niondoke. Wewe na hicho kimama chako. Nikirudi nikikosa pesa zangu, nitakachowafanyia vichwa vyenu vitakuwa halali yangu. Unguru, subra, wajua subra. Ni siku yangu sasa ya kuianga dunia. Mama! Mama! Basi mama, mama amka mama. Baba! Baba! Majuto ni mjukuu. Najilaumu na kujuta. Mmekuwa mabahili sana. Ila kwa sasa subra yangu mmeitia komeo. Na ninawapa masaa mawili na sina muktaba zaidi ya hayo. Shamba mbegu.